hatutaki mtu kulaumu jamii ya West Pokot kwa jumla. Kama hiko wezi wa tatu, wa nne, wa tano, wachukuliwa hatua kibinafsi. Tusiseme ni jamii. Hata hii mambo ya kanisa, hatuwezi laumu kanisa la Kristo kwa sababu ya pasta moja wawili ambaye amepotea njia. Sisi wote ni wa Kristo, watu wazuri, kanisa la Kristo anataka irudi laumiwe. Tulaumu yule na yule achukuliwe hatua. Lakini hatutaki kulaumu kila mtu jamii yote kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja wawili.